tuende tukaokote. Sasa ilikuwa hivi. Niambie story kutoka mwanzo. Eh. Ah, nilikutana na ile road ya Roina Cheki. Mhm. Sasa kumkuta. Dema ananibongesha fiti lakini anabonga nikaa iko isati anakanyanga kubwa kubwa. Eh, manzemi kama. Maybe wewe ndio ulimu approach hapo kama mtu mwenye utaki. Gai na vile mimi na kwa mhandi. Kweli kwa ni worry vile ndamu approach bora inge box. Hadi zambi tunapeleka wapi saa hii? Saa kufika. Ilikuwa hivi kumbongesha. Mwanaume ni pesa daddy, kubali. Sasa ilikuwa nitoe pesa na vile nimesota manzi. Hadi mpesa balance yangu ni negative bro. Ninaniambia ati pesa. Sasa kumbongesha ikakanikana step ngaombe manzi acha mbaya mbaya. Mimi nilikuwa nadai kubongesha stories za God. Unajua God. Sasa ikabidi ume approach David na maneno za God juu namtaka. Asa kumkutana za God. Sasa si ndo maana ali akasimama manzi vile aliona huyo kijana nikaa kwa serious. Alafu sasa vile nilianza kubonga za God alikuwa anakubali lakini kianza kubonga hizi zingine after na jana unacheki jana kuna pastor wetu bishop Perry kuna cheki bishop alikuja kutugotea sasa kutugotea akasema sasa vile nilimwacha apite hiyo dem umeshoe your girlfriend akasema no wife akasema unasikia vile aliniruka akantema tu roho safi sangefanya mungu. You know, okay.